La misión está en el corazón de la iglesia. Y más aún, cuando una iglesia está en sínodo, solamente esa dinámica sinodal la lleva adelante la vocación misionera, es decir, la respuesta al mandato de Jesús de anunciar el Evangelio. Quisiera recordar que aquí no se acaba nada, sino que aquí continúa un camino eclesial. Se trata de un camino que recorremos como los discípulos de Emaús, escuchando al Señor que siempre sale a nuestro encuentro. Es el Señor de la sorpresa. Por medio de la oración y el discernimiento, el Espíritu Santo nos ayuda a realizar el apostolado del oído, o sea, escuchar con los oídos de Dios para poder hablar con la palabra de Dios. Y así nos acercamos al corazón de Cristo, del que brota nuestra misión y la voz que atrae hacia Él. Una voz que nos descubre el centro de la misión, que es llegar a todos, buscar a todos, acoger a todos y buscar a todos sin excluir a nadie. Oremos por la Iglesia, para que adopte la escucha y el diálogo como estilo de vida a todos los niveles, dejándose guiar por la fuerza del Espíritu Santo hacia las periferias del mundo. Prayer for all candidates. O God, our loving Father, we acknowledge your Lordship over everything as we bring to you all the candidates sitting for their final exams throughout our country. The grade 6, the class 8 and the form 4 candidates, be with each and every one of them, and may their guardian angels guide them successfully throughout their papers. As they take this exam, we thank you that their value is not based on their performances, but on your great love for them and the care of their parents, guardians and teachers. Come into their hearts so that they can walk through this time together with you. Help them not only in this taste, but in the many tastes of life that are sure to come their way. As they sit for the examination, bring back to their minds everything they have studied and be gracious with what they have overlooked. Help them to remain focused and calm, confident in the facts and in their ability, and firm in the knowledge that no matter what happens, you are always there with them. Your love surpasses all fear. We give you the anxieties they feel. We surrender all their worries to you. Clear their minds, calm their hearts, still their spirit, relax their beings, that they may always glorify you in everything they write, speak and do. O Holy Spirit, sit with them in the exam and always. O Mary, seat of wisdom, pray for them. Amen. Capuchin TV prays for all candidates, and especially you, Lucy Maria Wanjiru Maina, Form 4 candidate at Kiriaini Secondary School. May God go before you to crown all your efforts with good success. Robert Ndungu Maina, Form 4 candidate at Mangu High School,
May the angels of the Most High be with you and help you make distinction in your papers. Success is yours. Veronica Ndunge Ndunda, Form 4 candidate at Matungulu Girls School, Tala in Machakos. Anastasia Wanjiru Kimani, Form 4 candidate at St. Verena Girls, Uchekeini in Gatundu. Good health for you. Lucy Njoki Wainaina, Class 8 candidate at Sikomani Primary School in Peketoni, Lamu. I pray for you. Hey there, Class 8 leavers. The Archdiocesan Youth Office has an exciting event just for you. It is the St. John Paul II Rite of Initiation to Committed Adulthood, RICA 2023. For the boys, there are two groups. Group 1 meets from 4th to 14th November 2023 and then from 19th to 29th November 2023. Both sessions will be held at St. Scholastica Catholic School on Thika Road. There is also another venue at Archangel Gabriel Mutomo Parish School from 4th to 14th November 2023. Girls, your camp is from 16th to 21st November 2023 and it is at Archangel Gabriel Mutomo Parish School. Group 2 will be from 5th to 10th December 2023 at St. Scholastica Catholic School, Thika Road. To sign up, parents can visit the youth office at the 7th floor of Cardinal Otunga Plaza, or you can register online through the links on the Archdiocese of Nairobi Facebook page. Don't miss out.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu, viwe na nyinyote. Karibu mpendwa mtazamaji kwenye ibada hii takatifu ya misa. Nia za watazamaji wa Kapuchin TV ni kama zifuatazo: heri njema ya siku ya kuzaliwa, happy birthday wishes to Chaplain Keith. Tena shukrani za Kapuchin TV kwa Wakristo wote wanaotusaidia kwenye huduma hii. Father Kizito, director shule ya Domus Mariae. The founder Koinonia Community, where Domus Mariae is one of its projects. Wanafunzi wote wa shule ya Domus Mariae, Mungu amewalinda mwaka wote. Alafu nia za mahitaji maalumi. Wanaombea wanafunzi wa kidato cha nne wanapojitayarishia kufanya mtihani wao. Wanaombea pia walimu waliowatayarisha wanafunzi, Mungu awazidishe na baraka. Tunaombea mponyaji wa Michelle Atieno, Hana Ngendo na Munooki Kole. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nami ndugu zangu, kwani nimekosa mno. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha nabii Isaya. Hayo ndiyo Bwana mwambiayo Koreshi, Masihi wake, ambaye amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango haitafungua kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu, mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Hilo ndilo neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. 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 Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wakuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu,
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mabudini Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Mungu ni mfalme. Atawahukumu watu kwa adili. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa mitume Paulo wa Thesalonike. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lilo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote. Tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na subiri yenu ya matumaini lililo katika Bwana Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibitifu mwingi. Hilo ndilo neno la Mungu. Let's stand up for the gospel acclamation. Laudate Domino, Laudate Domino, Omnes. Aleluya, aleluya. Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Aleluya. Laudate Domino. Laudate Domino. Omnes gentes. Aleluya. Laudate Domino. Aleluya. Bwana awe nanyi. Amen. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo waliendo zao, wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi. Wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe umtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Wala hujali cheo cha mtu awaye yote. Kwa maana hutazami sura ya za watu. Basi utuambie, waonaje ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, Mbona mnanijaribu, enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia,
ni ya nani sanamu hii na amwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu. Injili ya Bwana. Today is the 29th week in online time, and from our gospel reading today is telling us that mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu. And the question we can ask ourselves is, what is it that belongs to Caesar? And what is it that belongs to God? And Jesus, in explaining this, he asks for a coin. And we know that a coin is money. And on each money, there is a face that is printed on it. So when a face is printed on money, it means that the one who is on that face is the one who has power in that jurisdiction. On a coin, there's a face that's printed on it to show authority. This is why Jesus says, it is good to give to Caesar what belongs to Caesar. So this is a question of justice. And justice, by simple definition, is giving to others what we owe them. Giving to others what we owe them. So the question maybe we can ask ourselves is, what is it that I owe others? What is it that I owe to God? And from the commandments of God, the Ten Commandments, Jesus summarized them into two. And basically, it is one thing. That out of the Ten Commandments, there is the issue of love. Love of neighbor and love of God. So if we ask ourselves, what is it that we owe our neighbor, or what is it that we owe God? The simplest question we can have is love. Now, are we loving our neighbor as we love ourselves? Do we love others as we ought them to love us? And do we love God as we ought to love him? Why is it that we have said the face that is printed on money belongs to the one whose face it is, and to the jurisdiction in which one is? And for us, when it comes to God, we know that we are created in the image and likeness of who? God. So if we are created in the image and likeness of God, then we belong to who? To God. So we ought to give our very lives to God. This is to give us an understanding that whatever we are, whatever we have or we are because it's a gift from God. And this is the reason why we are to be charitable. This is the reason why we have to share what we have with those who are less fortunate.
the issue of justice demands that we give to others what we owe them. And we have said we owe love to others. And charity demands that we give to others what they ask of us. Not because they deserve it. Not because it's their right. But because out of love, we have to share even the little that we have. And we cannot love others if we are not able to forgive them. Because as human beings, we live in a community where in one way or another, we clash with each other. And if we forgive them, it means we reconcile and we continue to live together. If we do not forgive, then we become enemies. And Jesus said, love your enemies and pray for them. Do we love our enemies? Do we pray for them? Is it easy to love somebody who has hurt you? It is not. This is why we need the aspect of prayer. Prayer softens our heart so that we are able to love as God does. So that we are able to forgive as God does. Jesus died for us on the cross so that our sins were to be forgiven. And we ought to take an example from him that we have to die for others in order to forgive them and to live in the community of love. And through baptism, we are imprinted with an indelible character, the very character of God. And with the power of this Holy Spirit, our sins are cleansed and we are given an opportunity to become children of God. This is why today Jesus is teaching us one thing: to be charitable to our neighbors and also to offer our very selves as a gift to God, because we have the image and were created in his likeness. And for the times we have failed to offer ourselves to God and to others in charity, we pray during this Mass that God may have mercy on us, pardon us, and give us the spirit of love, so that we may be a new creation, worthy of his calling. May the Lord bless his words. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu moja. Toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, na
inashuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mwanadamu wa Kristo Yesu, akafa akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuhukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mwenye uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki na mitume, naungana na ubatizo mmoja, kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujayo. Amina. Ndugu zangu, tumekutana pamoja kutafakari fadhili iliyotujalia Mungu wetu. Tumombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu. Tumombe Bwana kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu wetu Filipo na wakilelo wote pamoja na taifa waliokabidhiwa kuliongoza. Tumombe kwa Mungu. Lord, hear us. Lord, gracious, hear us. Tumombe Bwana kwa ajili ya viongozi wa serikali na watumishi wanaoshughulikia usitawi wa wote. Lord, hear us. Lord, gracious, hear us. Tumombe Bwana kwa ajili ya mabaharia, wasafiri, mateka na wafungwa. Lord, hear us. Lord, gracious, hear us. Tumombe Bwana kwa ajili ya sisi wote tuliokusanyika kwa imani, ibada na mapendo na uchaji wa Mungu katika nyumba hii takatifu sana. Lord, hear us. Lord, gracious, hear us. E Bwana, zikubarike machoni pako dua za kanisa lako luombalo kwa unyenyekevu, ili tujaliwe kwa huruma yako yale ambayo hatuwezi kupata kwa mastahili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
sadaka yangu na yenu ikubarike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunakuomba utujalie tuweze kukutumikia kwa uhuru wa moyo, kwa vipaji vyako. Ututakase kwa neema yako, na utusafishe kwa mafumbo hayo hayo tunayoyadhimisha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Shukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake cha mapendo. Tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kugonjea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu. Mbingu na dunia. Bye.
E Bwana kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machawe yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki akaumega na akawapa wafasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alikufa Kristo, alifufuka Kristo, atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana,
huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linasafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Filipo pamoja na maskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote walitawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Bwana, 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 Bw
Tazama kondoo Mungu, tazama uondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo. Nitakushukuru, nitawainua wote wakusifu wewe, nitawaongoza vyema waimbe kwa furaha. Gele,
mimamini mtapige makofi. Tunakuomba utujalie ili kwa njia ya kushiriki mara nyingi mafumbo haya ya mbinguni tuweze kupata msaada wa riziki za duniani na ufahamu wa mema ya milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.
there, Class 8 Leavers. The Archdiocesan Youth Office has an exciting event just for you. It is the St. John Paul II Rite of Initiation to Committed Adulthood, RICA 2023. For the boys, there are two groups. Group 1 meets from 4th to 14th November 2023 and then from 19th to 29th November 2023. Both sessions will be held at St. Scholastica Catholic School on Thika Road. There is also another venue at Archangel Gabriel Mutomo Parish School from 4th to 14th November 2023. Girls, your camp is from 16th to 21st November 2023 and it is at Archangel Gabriel Mutomo Parish School. Group 2 will be from 5th to 10th December 2023 at St. Scholastica Catholic School, Thika Road. To sign up, parents can visit the youth office at the 7th floor of Cardinal Otunga Plaza, or you can register online through the links on the Archdiocese of Nairobi Facebook page. Don't miss out. Prayer for the missions. Lord Father of our human family, you created all people equal in dignity. Pour forth into our hearts a fraternal spirit and inspire in us a dream of renewed encounter, dialogue, justice and peace. Move us to create a healthy society and a more dignified world, a world without hunger, intolerance, poverty, violence, pandemics and war. May our hearts be open to all the peoples and nations of the earth. May we recognize the truth and beauty that you have sown in each one of us, and thus forge bonds of unity, common understanding, and shared dreams. We ask this through Christ our Lord. Amen. Blessed Pauline Marie Jericot, pray for us.